Shukran sana Esther Wafula kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, wakazi walioghadhabishwa mapema hii leo katika eneo la Msabaha wamefanya maandamano na kuweka vizuizi katika barabara kuu ya Malindi kuelekea Mombasa kufuatia mzozo wa ardhi baina yao na Bwenyenye mwenye asili ya Kihindi. Wakazi hao wameghadhabishwa baada ya polisi kumkamata mwenzao siku wa manane na kuvuruga familia yake. Kizaza kilitanda mapema hii leo katika barabara kuu ya Malindi Mombasa baada ya wakazi wa Msabaha na Pendukiani kuweka vizuizi katika barabara hiyo na kusababisha msongamano wa magari. Inadaiwa kuwa mmoja wao Baraka Gona alikamatwa usiku wa manane na maafisa wa usalama akiwa amelala nyumbani kwake uchi wa mnyama kufuatia mzozo wa ardhi. Chanzo cha mzozo huu wa ardhi ni kuwa Bwenyenye mmoja mwenye asili ya Kihindi anadaiwa kutumia nguvu kuwapokonya wakazi ardhi yao na kubomoa nyumba zao huku akishirikiana na maafisa wa polisi. Usiku wa saa saba kuna askari ambao wamekuja kule nyumbani kule. Wakaja wakafunja mlango, wakaingia kwa nyumba, wakaiba shilingi 1050, wakachukua pikipiki yangu, wakachukua mapanga hapo nyumbani. Tunasimama hapa mbele tukisema kwamba tunakufuru sana hiki kitendo ambacho kinaendelea ambacho haki haionekani. Tuna shamba yetu ambayo hapa mwili alikuja, amegrab, ameng'oa miti yote mpaka sasa hakuna kitu. Omar Kihindi Gona, mmoja wa kazi, ameelezea kuwa maafisa hao walikuja masaa saa saba usiku nyumbani kwake kwa fujo na kuvunja mlango kisha wakamwibia takriban shilingi 1050, pikipiki na panga. Anashangaa kuwa ni maafisa usalama ama ni majambazi. County Commissioner, wewe unahongwa pesa na madaktari Chaturi ili uje na Madam Chief na bao. Wao wanakula pesa kwa sababu ya roho za watu. Askari wamekuja usiku kule nyumbani, hatukujua kama ni askari, hatukujua kama ni majambazi. Wao wamekuja na wakanyosha bunduki, lakini kwa bahati yangu nzuri mimi hawakuniweza zile mbio zangu. Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Malindi John Kemboi alituma maafisa usalama katika eneo la maandamano ili kupunguza msongamano wa magari japo hakuwa kazini wakati huo. Polisi walirusha vitoa machozi ili kudhibiti halaiki ya watu maeneo hayo na kukamata watu watano. Caroline Kimwele, KUTV.